Mheshimiwa Spika, mpaka ninapozungumza leo kuna tozo ambayo imekuwa ni kero kwa wananchi wetu kuliko sisi tunavyofikiri. Taarifa Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kuna kitu kinaitwa ushuru wa taka. Sheria ya kodi Mheshimiwa Spika inaamini Mtanzania kwa siku analipa kodi zaidi ya mara 12 ambayo ni indirect tax. Kwa mfumo huu tulionao hakukuwa na haja ya serikali, hasa ngazi ya serikali za mitaa, kutengeneza tena kodi nyingine ambazo mpaka sasa hivi hazilipu kwenye mfumo ambao serikali inaupendekeza yenyewe kwamba malipo yote yafanyike kwa njia elektroniki. Ushuru huu Mheshimiwa Spika, wanafuata watu wanaitwa mgambo. Siku moja nimelala msibani, asubuhi saa 12 mama aliyefiwa anagongewa. Mgambo hajui, bahati mbaya hajui kwamba yule mama amefiwa. Anagonga mlango kwa nguvu saa 12 asubuhi. Yule mama kaniambia usiamke. Nikasema kwa nini siamke? Akasema watu wa ushuru. Kwenye nchi yenye utajiri mwingi kama Tanzania, tunadaiana ushuru saa 12 asubuhi shilingi 3000 kwa kutumia migambo. Hiyo namba moja. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna ushuru unaitwa ni ushuru hata hauna jina, wa kulipia maiti ambayo imelala mochwari. Mheshimiwa Spika, kwa nchi kama Tanzania kutoza maiti ushuru, sijui tuite kodi, maana hata jina halieleweki, wanasema hela ya maiti. Kutoza maiti, siku moja nimefika msibani, tena ni declare interest, msiba wa ndugu yangu. Taarifa. Jioni watu wanasema hamtakiwi kulia. Nikasema kwa nini hamtakiwi? Mheshimiwa Spika, naomba kumpa taarifa mzungumzaji anayeongea kwamba huduma za afya nchi hii zinatolewa kwa cost sharing, kwa maana ya kuchangia na sio kodi. Kwa hiyo huduma zozote ambazo mgonjwa anachangia hospitalini si kodi, tunafanya cost sharing. Ndio maana hata matibabu haulipi gharama nzima, serikali imechangia, imelipa na wewe unachangia ziada. Hivyo basi, na huduma za kumhifadhi mwili zinahitaji matibabu ambayo ni formalin kwa ajili ya kuutunza mwili, na ile ni matibabu ya mwili. Kwa hiyo matibabu ya mwili pia yana huduma ya cost sharing, kwa maana ya kuchangia huduma ya uhifadhi wa mwili na sio kodi. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha. Mheshimiwa Sigrada, umeipokea? Naipokea kwa heshima kubwa, kwa sababu amekiri kwamba maiti mpaka sasa zinatozwa hela inayoitwa kuchangia. Asante sana mamangu kwa kuniunga mkono.